Hello. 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 Ah, tadi. Ha? Habari yako? Salama, habari. Salama, unazungumza na Joe Repita kutoka Tahadhari, ni mtuma kwa wateja. Ndio. Kuna ndugu mtegemezi ameripoti namba yako kuwa amekosea kutuma balance ya fedha muda huu na kuingia kwako, amefanikiwa kuiona? Aisha bangi. Halo? Aisha bangi. Ni hati nini? Aisha bangi. Ulijua ni kati nafuta bangi wani? Unaonekana kusikia rupi na nukia juu. Na kwa ya tukunia hata kipigia sivu kwa nafuta bangi, rafiki yangu kaa poa mwana mshtuka fresha. Halo? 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 Ha, kati. Ha? Habari yako? Salamu habari. Salamu, unazungumza na Joe Repita kutoka Tahadhari, ni mtuma kwa wateja. Ndio. Kuna ndugu mtegemezi ameripoti namba yako kuwa amekosea kutuma balance ya fedha muda huu na kuingia kwako, amefanikiwa kuiona? Aisha bangi. Halo? Aisha bangi. Ni hati ya nini? Aisha bangi. Ulijua ni kati nafuta bangi wani? Unaonekana kusikia rupi na nukia. Na kwa ya tukunia hata kipigia sivu kwa nafuta bangi, rafiki yangu kaa poa mwana mshtuka fresha. Basi hivyo ndivyo matapeli wengi wanatumia siku hizi kwa ajili ya kuwarubuni watu na kuwaibia. Kwa hiyo hapo ukiungana nao, ukijichanganya, basi watakulagai mpaka utatuma hiyo pesa ambayo uliyokuwa nayo kwenye simu yako na kuwatumia wao na wanakuwa wamesha kuibia. Kwa hiyo kuwa mwangalifu, sambaza ujumbe. Namba ni hiyo, kwa hiyo wahusika nafikiri wataichukulia hatua. Namba ni hiyo, inasomeka hapo juu, ni 0782 12 60 007. Hiyo ndo namba ilipiga katika simu yangu. Kwa hiyo wahusika, chukueni tahadhari na hilo. Asante.